Anneth Meena ni shujaa mwenye uwezo wa kuishi matakwa ya watu hata kama ni kinzani na kuwaleta pamoja kwenye azma yake kuu. Najua kuchanja watu 200 itakuwa ngumu. Ila mpango wetu utatusaidia. Anneth, kwa hali ya hofu iliyopo, watu watakuja kuchanja kweli? Ndio. Subiri uone matokeo. Haya, twendeni. Katika jitihada zake za kuhamasisha watu, Anneth alitumia viongozi wa dini kuhamasisha wananchi kuchanja. Anneth, mimi sio mtaalamu wa chanjo. Unadhani ninafaa kuwa mhamasishaji? Ndio. Maana kwa elimu niliyokupa leo asubuhi, unauelewa wa chanjo hii na faida yake katika vita dhidi ya uviko 19. Kwa kweli, elimu yako kuhusu chanjo imeingia. Changamoto kubwa ni hiyo njia ya kuwaeleza waumini hapa waelewe. Cha msingi ni kufuata mbinu za kuhamasisha. Waeleze watu ukweli. Ondoa hofu na taarifa potofu. Pia, wape watu nafasi ya kufanya maamuzi yao wenyewe. Anneth pia alitumia utaalamu wake kuwashawishi watu wa jamii ya Wamaasai wenye haiba ya kutumia dawa za asili kujitibu bila kuchanja. Hivi chanjo haina madhara kwa loiboni? Mimi sijawahi kuumwa corona. Kwa nini nichanjwe? Daktari, mimi mzima kabisa. Nasikia nawasha kwa mabega. Ukiweka tochi bila kuwasha nawaka. Mimi naogopa chanjo ya hivyo. Darumia mirishamba. Ni watoe hofu ndugu zangu. Hii chanjo imethibitishwa kwa matumizi ya binadamu. Ingekuwa na madhara, nisingekubali niwapatie ndugu zangu wapendo. Pia kama wachungaji na mapadri walivyosema, chanjo zimekuwa kinga tangu siku za nyuma. Kwa nini iwatishe? Ondoeni hofu. Mimi niko tayari kuchanjwa ili nijilinde na niwalinde wenzangu. Ngoja niandae bega kabisa. Mashujaa wote wanaendelea kuwa katika historia ya kupambana na virusi vya uviko 19. Hakika mapambano dhidi ya janga hili ni thabiti. Ndugu yangu, yani ninawashukuru sana hawa wataalamu na jitihada zao. Wametuletea chanjo paka mahali tulipo. Kweli hawa ni mashujaa wa uviko 19.